za dhati Chris Sambu kwa taarifa hiyo ambayo imetukunjulia jamvi la mizizi ya habari. Tukiendelea ni kuwa familia ya afisa wa mifugo eneo la Chako kaunti ndogo ya Teso Kusini kaunti ya Busia aliyefariki baada ya kugongwa na gari la polisi Jumamoja lililopita imelalamikia hatua ya serikali kujikokota kuitendea haki. Jamii hiyo ikiongozwa na mume wa afisa huyo Magdalene Mawai amesema tangu ajali hiyo kutendeka tarehe 21 mwezi wa 8 hadi leo hakuna taarifa yoyote ambao wamepokea kutoka kwa serikali. Kando na hiyo na kuhakikisha dereva aliyemgonga mama huyo anakamatwa na kushtakiwa. Wamesema walitarajia angalau serikali ingewasaidia kugharamia msiba huo. Mumewe marehemu amesema kuwa mwenda zake alikuwa nguzo muhimu katika familia hiyo na kutaja kifo chake kuwa pigo kubwa kwao. Ati bibi yangu amegongwa na gari ya polisi. Registration number ninajua, lakini sasa yule driver ambaye alikuwa anaendesha ndio mimi sijui, lakini eye witnesses wanajua huyo driver wenye walikuwa mahali pa ajali. Lakini tangu siku hiyo hakuna habari nimepata, japokuwa tu polisi mmoja alikuwa ananipigia simu ati nisijali, ati yeye ndio investigating officer ya hiyo incident. Ile serikali yetu katika kitengo cha polisi ambaye ulisika na kifo ya dada ilichukua hayo maneno, haikuwa mzuri. Angalau hata wangejitokeza hata kutusaidia kwa njia moja.